Wajua Kenya ni nchi ya vichekesho na vituko. Mm-hmm. Tunaongozwa na vituko na vichekesho na wizi. Mm-hmm. Kwa sababu asilimia 15 ambayo iko katika katiba kwamba iende kwa serikali za kaunti haiendi. Wanasema pesa hazipo. Lakini sasa kama hizo pesa hazipo, na huku mimi siwezi kulaumu Senate ama National Assembly. Mm-hmm. Kwa sababu wao walifanya budget yao, wakapitisha, wakasema hizi hela ziende kwa serikali za county na hii ibaki kwa serikali ya kitaifa. Ile ambayo ilibaki kwa serikali ya kitaifa ipo kwa sababu serikali ya kitaifa inaendesha miradi yao bila kusitishwa ama kusimamishwa kwamba hakuna hela. Mishahara inalipwa. Lakini ukiangalia idara ya afya ambayo imekaduliwa kinyume na sheria ikapelekwa katika serikali za kaunti, imezauliwa huko. Tunakuwa kama watu ombaomba maskini. Tunakaa, unaona mtu anakaa miaka miwili hana mshahara. Unasema wizara ya afya, sekta ya afya imekaduliwa kinyume na sheria, kivipi? Kwa sababu miaka 8 sasa hizi ilikaduliwa kinyume ya sheria, na hiyo ilikuwa ni mchatala mkubwa wakati wa mwaka 2013 mpaka 14. Singependa kurejelea, lakini watu wote ambao wameufuatilia huu mchatala wanachua kwamba huu ukatuzi ulifanya kinyume na sheria, kwa sababu katiba ya Kenya ilisema kwamba National Referral Health Facilities zitakuwa ni majukumu ya serikali ya kitaifa. Lakini wakati walifanya ukatuzi walichukua hospitali zote ambazo zilikuwa katika National Referral System, wakazitawanya wakapea katika serikali za kaunti. Wakawaja tu Madhare, wakawaja Spino, Kenyatta na Moi Referral. Mm-hmm. Hizo haziwezi kuwa system ya National Referral, kwa sababu kwa kila sehemu ya kaunti katika taifa hili mwananchi ana haki ya kupata huduma za kitaifa. Mm-hmm. Na ikiwa walichukua zote wakaweka kwa counties na hawajafuatisha pesa, unajua hizi huduma zilienda, na kwa sababu wale walitengeneza katipo walikuwa wanajua, walipoweka 15% walijua health services inapaki national, na ile inaenda kwa county ni ile ilikuwa ya county health services kina ambayo level 3 kina so... level 3 ya dispensaries na kurudi chini. Uh-huh. Ile ambayo inahusika na mambo ya prevention, yani kuzuia magonjwa, mambo ya public health. Uh-huh. Sana sana ndio ilikuwa huko, mambo ya sewage, mambo ya kutengeneza mitaro na kuhakikisha kwamba iko sawa sawa, ndio ilienda kwa county, mambo ya immunization. Lakini sasa wajua walipeleka kila kitu, lakini pesa ambazo zilifuatwa hazikukuwa zimewekwa katika katiba. Kwa nini nasema hivi? Kuna ushahidi. Ukiangalia katika Abuja Declaration ya mwaka 2000 wakati Moi alikuwa rais, ilisema kwamba mwanachama wa OAU wakati huo alikuwa atatenga 15% ya bajeti ya inji kwa idara ya afya. Mm-hmm. Kwa hivyo ikiwa idara ya afya ilikaduliwa na kaunti zinapewa 15%, inamaanisha hiyo 15% ambayo inaenda kwa kaunti ishughulikiwe mambo ya afya peke yake. Ndio tunasema kwamba ukatuzi wa afya ulifanywa kinyume na sheria.